Kio wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka. Na Raymond. Ndio. Moja kwa moja katika jahazi bwana. Karibuni sana ndugu zangu bwana. Shukrani sana. Eh bwana mpo? Yako vizuri. Safi sana, vizuri kuona. Kwa bahati nzuri pia Diamond Platinum anatumia Mpower. Ile ya M-Pesa, ile ya Vodacom. Ndio. Kabisa ndio. Kabisa. Kwa hiyo kama na wewe pia unasikiliza, please endelea kuitumia Mpower. Kwa sababu unapoweka akiba kiasi chochote kwenye Mpower, hata kama ni shilingi kwa Safi Records. Kweli. Bye. Mbona ni mdundo wa kimataifa vile? Kweli kabisa. Matangazo mengi tangu mwaka umeanza nimekuwa nafanya mbele pale katika studio zetu pale Asaf Records. Yeah. Si unakumbuka niliuliza hii hii beat ametengeneza? Mbona nakumbuka yeye? Atakoka. Kwa kweli tumefanya pale japokuwa original beat yake ilitengenezwa nafika kutoka Marekani kitu kama hicho. Okay. So, tukaje tukafanya sisi, lakini zilizobaki zote za Vodacom na matangazo mengine yote yamemisha kusikika. Bwana. Tunafanyia pale pale Asaf Records chini ya na unapokea makampuni mengine kuja kufanya matangazo. Tofauti na sio tu lazima nifanye mimi, hata kifanya mtu mwingine pia anaweza kaje kula kwa mikodi. Safi sana bwana. Haya, sasa kila wiki mteja mmoja anashinda shilingi milioni. Jambo la kuchagua wimbo ndio kuna kwa sababu. Sababu yenyewe kuchagua Salome ni nini? Lakini wajua sisi wa bongo tuna uswahili wa pesa. Kwa hiyo nikutasema watu ikapata hela kwa pamoja na mafaa mengine, kuna aina yote ya masuala ya kifedha ambayo Saida aliweza kufukuna ni kama nilizungumzaje. Nilizungumza na mzee wake. Sio kwa sababu zamani, lakini ambao wakini mpaka sasa hivi ana shida ya kimiki ya hivyo. Ndio. Kuambia sasa tunataka kufanya hivi na hivi na hivi. Kaleta quotation yao. Ndiyo. Na tukwambia kitu, tunaomba pia yeye mama ashirikishwe kama msanii, kwa sababu unajua ni vibaya sana msanii mpya kutoka kwa kwati chochote. Hata kama labda inawezekana ile nyimbo sasa katika mikono yake tena. Ndiyo. Basi tukakubaliana, tukaenda kwake pale kwa msanii mpya mbacheni, na kiasi cha pesa tunatakiwa tulipie. Au baada hapo pia sisi tulitoa pia wafanya jina kwa mbao kwa natukua kwenye publishing yao na wake wa kuchukua 25%. Ndiyo. So tuka, na tukika pale uzuri tuka limpigia simu Saida Karoli, akamwambia ndio niko nao hapa bando tunamaliza maliza. Kuna maana kwa simu hiyo kuzungumza, baada hapo pia nikazungumza naye pia Saida Karoli, akasema bana, nashukuru sana na nini, na sisi tukufanya tufanye kitu fani, itakuwa vizuri sana na watakia kila la heri, na Mwenyezi Mungu nyume mkitoe fanye vizuri. Kwa picha hiyo inaonekana labda kwa imani yangu na mimi inawezekana kimfikia au alichostahili kupata kwa stage kubwa. Na tunaamua kufanya hivyo kwa sababu kwanza, kama msanii hata mimi tu ndio nilichukua nyimbo yangu akirudia pasipo kushirikisha naona kama kazi dharau. Alafu bali naye kutia, unajua ni muda mrefu sana mambo yetu kwa katika ramani ya muziki hivyo, kwa tunaamini kwa namna moja nyingine itamsaidia katika vitu hivyo. Nasema maisha yake hiyo. Kama hata kusema itakuwa ni kubwa, lakini at least ataona kama nyimbo yangu nilitoa na imethaminika na nilipa hicho. Okay. Safi sana. Sasa tutapata ujumbe mfupi wa matangazo, halafu tukirudi tunazungumza nao mengine mengi sana katika mastori ya town. Wasanii wawili wazuri ambao wanaipendezesha Tanzania, Diamond Platnumz pamoja na Raymond katika jahazi bana. Hazi. Believe me. Ni kwa Kinyonga kwa hiyo, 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 kinyonga kwa hiyo,
moto utamiumea msokoto tamesumukane kama kaboka mapenzi yananipashika shida mama itonde lisokona tiba tiba bwana usije bebi kanicharanga ukanichambua moyo kakaranga mie bebi kwenye msamwana wasimu ninge ningangama Diamond Platinum na Brave Fan kwenye studio sasa hivi ya Hustle Cloud FM na jua na maswali mengi kwa unaweza pia ukaribu mshadondoke pale baadaye pia wataajibu nini fresh ndio anayefanya zile choreography sasa hivi za namna mnavyocheza kwa mfano kama hii idea ambayo Raymond amesema sijui nasimama kama kangaroo yani sielewi mnafikiriaje nani anafanya hivi vitu katika nyimbo kwa tunaanza kuitunga kwa kila kitu kikija ilikuwa automatic katika studio pale tunapata vipande lakini baadaye hapo tukawapa kama dancers wale wapale waweze kuzika kiuboresho zaidi kwa sababu sisi ni wasanii hatu tutakuwa na taaluma sana. Mm-hmm. So walifanya wakina Moze. Ndio. Lakini ukiacha hivyo pale pale la WCB kuna wasanii tofauti tofauti. Kwa mfano kuna Ray, kuna Harmonize, kuna Rich Magogo lipo mimi. So kila mtu anakuwa na madancers wake na inakuja katika show yake kila mtu anatungea na madancers wake. Kila mtu na kionjo chake. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi na maana ni kama vile ambavyo ofisa mwingine wa kawaida anatoka nyumbani na kwenda ofisini. Hivyo ambavyo mlivyo nyie. Yeah. Anatoka nyumbani mnakwenda ofisini na kila maisha yenu everyday hivyo hivyo. Kila siku. I see. Ngereni sana mwanangu. Tuko nao WCB bana. Diamond Platnumz pamoja na Raymond. Kionjo mmekisikia hicho. Lakini sasa hivi tuna ujumbe kidogo, sio? Tukimaliza ujumbe. Kionjo. Kuna kionjo inaimba kwenye wimbo wa Salome ile kwakwa ruhu kwakwa ile isamatonye kama isamatona na hicho le afikiri mimi nasikia kwenye ma arusi ruhu kwa zile eh babu Juma nipige kwakwa kwakwa ruhu kwakwa sasa ndio alikuwa anauliza ni kionjo kiko kwa isamatona au nyimbo kipatia wapi kijie kitakuwa na kusikia sana kwenye mashuhuri shuhuri harusi manini sio tukajua na nyimbo ilivyokaa kama ni ya harusi. Nyimbo imekaa maalum kwa sababu ya kwenye shughuli na safari za tafrija.
kile ni kionjo ambacho kipo tangu zamani kwenye shughuli za harusi harusi na nini na nini. Sasa ni pwani pwani. Sasa pwani. Hata Isa Matona alikitoa kule. Akia kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo hata Isa sio cha kwake. Cha zamani sana. Sasa nalifahamu hilo. Sasa wewe umependa kionjo au umependa nini hapo kipo? Mimi nimeuliza kama padu wewe. Kama padu. Unaweza kama 25% yake. Okay, okay. WCB wawili hawa, Raymond pamoja na Diamond Platnumz, tunashukuru Mungu ameingia kwenye kinyang'anyiro cha MTV Africa Music Awards. Mm-hmm. Na ukitaka kumpigia kura Raymond, mm-hmm, moja kwa moja anaingia kwenye akaunti yake ya Instagram, mm-hmm, ni Rayvan. Rayvan. Halafu uta like, ukishakuwa umemfollow, utafuata bio yake na itakuelekeza jinsi ya kumpigia kura. Yeye ameingia kwenye breakthrough artist wa mwaka. Uh-huh. Lakini pia unaweza kumpigia kura Diamond Platnumz, ingia katika ukurasa wake wa Instagram, follow kwanza, alafu fuata bio yake na moja kwa moja utaona jinsi gani ya kumpigia kura Diamond Platnumz kwa ajili wao waweze kushinda MTV Africa Music Awards Mamas mwaka huu 2016. Tunaendelea kuwapongeza sana na tuko nao hapa katika jahazi. Sasa ndio swali langu zuri kwenda kwa Raymond. Kwa bahati nzuri sisi ambao tunapenda kazi zenu, mimi kwa mmoja naifuata sana kazi yako. Tunapenda pia na mambo yenu mengine ya maisha. Na ndio maana tunapenda vile, kwa mfano unaona pia nayo unaonesha kidogo picha ya mama. Bana tu mama yake bana. Dai bana maza. Mama ongea maza na comment pale. Yeah. Na ikitokea tunakuuliza swali la mama, tunakuuliza kama hivi kujua kwa sababu ya kuwapenda tu. Lakini sijaona ukionyesha picha za mwenza wako. Kwa hiyo tumfahamu ni nani? Waparu kwa salamu. Vitu vinakujaga automatically. Penda uweze kujificha, watu watajua. Okay. So for me watu watajua. Lakini tunaombea awepo. Ah, kweli kweli. Kwa tatizo hilo. Ndipo mtenda msiri. Kijana vipi? Kwa. Anyways, swali jingine zuri ambalo nilikuwa nalo ni kwamba WCB mwanamke, plani ipo? WCB msanii wa kike, plani ipo? Na kama ipo, ipo lini na ni wa aina gani mnemtazama? Well, of course, plani ipo na tayari yupo. Na tuna kamaisha watu za mwisho, kwa sababu mtu yule aweza kutambulisha kiraisi ni kuacha nyumba yake. Sisi katika process ya mwisho na ndo itaenda na kidogo ilichukua muda kwa sababu watu kufanya vitu vyote kwa pamoja na wasanii sasa kwa nyimbo zinagongana. Tutaka kwanza wao waanze kuweza kuimarika at least kufika same fan ambapo hata nyimbo nyingine ikitoka sisi zikaingiliana na kwa kuana zenyewe kwa wenyewe. Tusubirie kwa sababu kitu ambacho tafarika sana ku sisi tutakamtambulisha mwanamuziki wa kike kwa sababu tunaamini kuna muziki wengi wa kike ambao wanatamani kusikika kufika sehemu nzuri, lakini sasa kwa sababu gani unakopata nafasi sana na muziki wa kiume ndio unapata nafasi sana. Ndio. Pengine labda inaanza kuleta tofauti na kuonekana kufanya muziki wa kike kwa na nguvu pia zaidi na wakawa wengi na pengine wakaweza kusaidia, kwa sababu mimi naamini kwa mimi hapa ambaye nimelelewa na mamangu, naamini kwa mwanamke ana nafasi kubwa sana kuwasaidia jamii kuliko wanaume. Mimi na voice hiyo kwa sababu nimelelewa na mwanamke na naona wanawake namna gani wanaweza kusaidia watu. So kuweza kupata wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri wataweza kusaidia vitu vingi sana. Safi sana. Bwana, naomba nikupe hongera nyingine Diamond. Shukrani sana. Ya kwamba nimeona katika picha bibi Ezali amebarikiwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, amepata ujauzito. Ni kweli. Kabe zangu umeshaanza kuangalia angalia ni aina gani? Kwanza alikwambia au uliona tu ilikuwaje? Nafikiri tuliplan before kabisa. Tunataka tupate watoto wawili tu. Ndio. Baada hapo tumuombe Mungu. Tumuombe kitu kingine tena baadaye. Na nilikuwa natamani mtoto anapatikana kama hivyo. Mimi nilitaka nianze mtoto wa kiume afanye mtoto wa kike. Ndio. Mungu akaleta majibu hiyo mtoto wa kike. Na bahati nyingine akaleta sasa mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kiume umeshacheki kwa. Yeah, kwa mtoto wa kiume. So nafikiri ni watu wengi wanatamani kupata watoto wawili wa kike na wa kiume. Ndio. Wengine watokea basi hataweza kupata. Ndiyo, nimeangalia pia picha za Tifa ameanza attitude. Anapiga pose za babake kabisa, mmoja kaachia mdomo ni kama ana perform kabisa. Ungependa Tifa awe ni mtu wa aina gani? Angie huko kwa wale wapi? Kwanza kabisa na natamani akikua aelewe tasnia nzima swala ki celebrity inapokuwa. Ndiyo. Lakini pia atafute kitu kitacho sio kutafuta.
aweze kufit katika sehemu ambayo itamsaidia kutafuta riziki kwenye entertainment, kwa sababu tukisema atafute tena katika mzozo wake nipo kwenye entertainment na kwa sina akili, lakini mimi nitafutie sehemu lakini aweze kufit nayo. Ndio najua naenda nao vipi, na kwa sababu mimi najitahidi kama mzazi japokuwa ni mdogo, lakini namkuza katika mazingira awe celeb, anafahamika, so baada ya kupita kufahamika kwake aweze kupata kujiajiri kiurahisi. Sawa sawa. Lakini awe mtu ambaye hata na kesho na kesho kuta aweze kusimamia baadhi ya miradi ya babake. Okay. Yeah. Safi sana. Umeshakuwa tayari kwanza kuzungumzia miradi yako, tuipigie debe au bado? Eh, bado. Inajiendesha yeye. Tanzania imepewa. Wazee wa mwingi. Nukta tatu. Kigoma. Ndio. Wazee wa mwingi hao. Hakuna picha nyingine inakuja kichwani. Hawana dogo. Itatufurahisha lakini pia itatufundisha na kutuinspire wakubwa na wadogo. Ipo hii plan? Plani ipo na nishaanza tangia kama miezi minne nyuma, lakini tupo tutataka kuimarisha baadhi ya vitu kwa sababu tutataka tupate matukio ya kweli. Kama matukio ya kweli yanasababisha watu waweze kujifunza kitu cha kweli, lakini pia hata kama kutakuwa kuna vitu vya kukosea, sisi tutatufundisha pia na sisi tunaisha kuona kama tukifanya hivi tunaonekana ikatokea hivi. Kwa ndo tunajaribu, kuna mitango fani kuiweka sawa ili iweze kama za wenzetu. Kwa kutoka kwa vitu vingine tunaweza kukakata of course, lakini hiyo kwenye bora kiwango kizuri ambacho tunaweza kacheza hata Hollywood, inaweza kacheza kila sehemu. Okay. Katika mikoa ambayo nimekwenda kwenye Fiesta 2016, hakuna mkoa ambao nimepita sijakutana na shabiki wako au shabiki tu wa muziki wa Bongo Flava akaacha kuuliza. Sasa. Diamond vipi, mbona hayupo? Diamond vipi, mbona hayupo? Hebu fafanua kidogo, imekuwaje kwamba hatukuoni kwenye Fiesta? Viongozi ndio najua. Ehe. Tali. Viongozi ndio najua. Hebu wafafanulie bana mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wa Diamond. Kila mtu anajua kama Diamond ana ndoa na Boreko. Hiyo bado sisi kena tupata abu. Okay. Yaani hicho. Taratibu za kiudhamini. Asante sana. Okay, lakini sasa katika ile ratiba yako ya tour. Sasa. Ambapo mara nyingi pia unaitangaza. Sasa. Eh? Tarehe fulani, mwezi fulani, nchi fulani. Tarehe fulani, mwezi fulani, mji fulani. Sasa. Kabla tujofunga mwaka, kuna show ya Diamond Platnumz Dar es Salaam. Wa nafikiri kama mwaka kufungika itakuwepo, lazima itakuwa tufanyike October 1st, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hatukuweza kufanya kwa sababu wenzetu wa kule Bukoba walikuwa wanapata na matatizo. Okay. Hapo sisi tulikuwa tukapo na mashiriki yetu tunafanya show, tunaonekana sasa sisi hatuna ufahamu vizuri. Okay, okay, okay. Na vitu vile kimbele, lakini nafikiri muda sio mrefu tutazungumza kwa sababu kwa nini escape point mwana. Alikuwa nitakuwa na show na, lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 28 mwezi huu na tarehe 29 mwezi huu. 28 nitakuwa Zimbabwe, tarehe 29 nitakuwa Malawi. Miongoni mwa sehemu ambazo natamani sana ni perform. Najua muziki wa Tanzania tushapokea kuperform Kenya, najua zile ma Burundi, Nigeria, Rwanda na wapi, so kuperform katika nchi ambazo sijawahi kuperform na muziki wa Tanzania, ajabu kuperform kana kupiga katika uwanja. Hii imeonyesha kama jinsi gani muziki wetu wazidi kukua. Ndio. Nitakuwa pia na show Zambia, nafikiri nao katika dakika za mwisho kumalizia. Ndio. Alafu baada hapo inatokea mwezi wa 12 kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10 na kitu nitakuwa na show, nitakuwa na tour Uingereza. Ya itakuwa tunaweza kutoka 17 tarehe 7 tarehe 8 tarehe 9 tarehe 10 kwa kila siku zile kama tunafanya wenzetu wa kule. Kiukweli kabisa vinapotokea vitu kama hivyo, na kwa naona vitu tofauti ambavyo vijao kufanyika nyumbani. Na hii inaonyesha jinsi gani muziki wetu sasa unakuwa kufika katika nafasi fulani. Alhamdulillah. Na siwezi kusema tu ni sifu mimi tu, hapana. Nashukuru watu wote, uongozi wangu, media zote, wadau, mashabiki, kwa sababu kwa pamoja ndio tunakuza muziki. Yeah. Of course, ukiangalia pia katika nchi za jirani hapa Tanzania, katika nomination za Mamas mwaka huu Tanzania tumetoa watu wengi zaidi, sio? Yeah. Kuliko majirani wetu. Sasa tu hizo kuna tunzo zingine nyingi. Yaani kiukweli kwa follow kama mimi, kila siku napokea poster tunzo, mpaka sasa sana sana post ipi ndacha ipi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho tunakiombea. Ya kabisa. Safi sana bana. Sasa kuna kitu kingine ambacho nimekuwa nikiulizwa. Unajua sio watu wengi ambao ni wenyeji sana kuingia kwenye mtandao kutafuta wimbo na nini. Kwa hiyo bado kuna tatizo la kupata nyimbo za wasanii hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu ule mfumo wa CD kama umedorora kiasi chake hivi. Nini ambacho naweza nikafanya mimi mshabiki wako nipate nyimbo za Diamond au nyimbo za Raymond au nyimbo za Harmonize na kadhalika kadhalika kwenye familia? Kiukweli hiyo ni changamoto. Ndiyo. Changamoto kubwa ambayo nafikiri kabla mwezi kuisha tutakuwa tuna ufumbuzi wake. Tuko na baadhi ya platform ambazo tunauza, lakini hata hizo platform pia
watu wanaodi nyimbo kwa tabu sana. Chukua kupata nyimbo yako, kama anaenda kununua nyumba anataka jisajili miaka. Unajua mtu kama hivi, mtu anataka nyimbo ondoke zake. Ipo lakini kuna baadhi ya platform zote unazosikia. Lakini iTunes nyimbo zote zipo, Spotify kote zipo, YouTube zipo, pia ndio utazipata. Lakini kabla mwaka kuisha bado unaweza kuzungumza. Tutakuwa tuna app yetu sisi wenyewe kabisa na platform au website ambazo zitapatikana nyimbo za Wasafi zote kwa urahisi. Ukiingia tu hapo, ukibonyeza tu nyimbo inashuka. Yaani haina maelezo mengi, kuta kwa kubonyeza inashuka. Na tuamua kufanya hivyo kwa sababu tumejua tunatamani kupata nyimbo zetu lakini tunapata kwa taabu sana sana. So iko inamaliziwa. Nafikiri process ndogo tuko katika maongezi sasa hivi na baadhi ya makampuni. Kwa sababu kuna vitu vingine ambazo zitakuwa zinachajiwa. Gharama ndogo tu ambapo 50 au 100 mtu aweze kupata nyimbo. Na mtu apate nyimbo kwa urahisi na muda wote anajisikia yeye. Okay. Yeah. Kwa hiyo imetuchukua muda kidogo. Ile nyumba namba ngapi? Yeah, so. ya kumi na ngapi? Ndio ile bonyeza hapa. Hivi nyumba bwana zungumzia pesa zungumzia. Ile iko wapi? Yeye iko Kitorio. Lakini pia akini vingine hapa kingine kidokeza kwa serikali yetu. Tunajua imekuwa kali sana kuangalia katika masuala ya kodi. Lakini muziki unajistand. Kwa muziki unajistand kuna vitu vingine ni vastand. So kila kitu kisika tusumbua na kodi. Tunazungumza ni ukweli kabisa. Alafu kama serikali imeweka system ya wasanii kulipa kodi sasa hivi. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimefuata na nimetoka kulipa hela tu. Chelewa. Lakini isije kuonekana msanii ni mkorofi anapogoma kulipa kodi ikiwa serikali haiangalii misingi wasanii kupata pesa. Ndio. Angalia msingi, mimi nadhulumiwa zangu nyingi sana kwenye makola chuni, kwenye maneno nishaongea na rais mstaafu, rais mpya mwenyewe nishamwambia, na viongozi tofauti kama kwenye muziki kuna vitu tunadhulumiwa vitu vingi sana. Sawa kabisa. So hata TRA juzi nilipokuwa niliwaambia, unapokuja TRA tu kuletea kwa mimi na daiwa mahera, ili hali mimi nadhangu nadhulumiwa na serikali fanya kitu chochote, kesho nikishukuru nazionekana ni tatizo. Ndio. Usilazimishani kuhamia katika vyama hatutaki kuwa. Yaani hivyo kwa sababu kuna vitu vinauzi sana mtu sasa na hawa vitu hivi hatusaidii hivi na hivi, mtu anakuja anakuambia hii hela unatakiwa ulipe. Hiyo na mimi nitoa wapi sasa? Mtu anahangaika kimpango wako, nazumiwa mahela kibao, alafu mtu asaidii chochote. Yaani kifanyiki chochote tu yani. Alafu mwisho siku mtu anatakiwa ulipe mahela kibao. Tunaheshimu na sisi tuko tayari kulipa kodi, ndio maana tukafungua kampuni ambayo ili tuweze kulipa kodi. Ila ili tuweze kulipa kodi, serikali ishirikiane na sisi katika sehemu ambazo tunakosa hela zetu tupate tulipe kodi. Sitaje ni kulipe kodi katika kitu ambacho hapa ni Mungu anatajiri. Walikuwa wanafanya beat studio mtu mwingine. Ndio. Sasa unajua kwenye beat tunapiga hapo pate lead ile kodi ambayo inakwenda ina lead beat nzima. Kwa nini basi sija nikaingia kwa sababu jamaa samani hilo. Na hizo utaniwekea hiyo rhythm uende kumpigia jamaa beat. Baadaye nikaenda kuimba ile. Aidha hivyo nijia ikabidi nimpigie simu Simba. Alikuwa amesafiri kwa kwenye ile tour ya Tandale to the World. Kama bana mimi na idea hii, nataka niimbe hivi. Akanambia, sasa unachoniambia mimi ni nini? Si uimbe? Nikamwambia hamna, kuna vitu nataja humo. Awe taja tu. Akaanza kuniambia vitu vingine, taja hiki. Basi nikatulia nao nikaimaliza. Safi sana bwana. Bwana kuna sehemu moja anasema Madam Rita katetema. E bwana, ile sehemu nimekaa na Madam Rita kama mara 5-6 hivi. Kila ukiwimbo ukipigwa hapa. Ukifika Madam Rita, unajua tunaongea, alafu ukishapiga wimbo ukifika karibu Madam Rita, kwanza anatulia ananyamaza kama anasikiliza kwanza. Kile mgusa ile unajua. Hapo anaanza kutetea. Sana kwanza anafanya. Hata kwa mara kwanza naimba iko kwenye party hapo ya boss salamu. Wakati naimba naye alikuwepo. Nasika changanyikiwa kipande hicho. Na kila mmoja ambaye nimemwimba mwanana anapenda. Ndio. Yeah. Safi sana bwana. Pamoja sana. Sasa tunazungumza nini? Ah, ile ramp hoje toa baada lakini tutasema tutakaza baadaye. Namna ya kuweza kupiga kura. Okay. Yeah. Nafikiri izungumze mwenyewe. Eh. Ah, kunipigia kura kwenye MTV Mama Words, unaingia kwenye Instagram yangu, pale juu kuna link. Ukiingia kwenye link pale zinakuja zile categories tofauti. Sasa mimi niko kwenye kipengele cha best breakthrough act. Sawa. Ukiingia pale unakuta wasanii tofauti, lakini mimi kwa Tanzania mimi ndo nawakilisha Raymond. Sio ndo kama vote kwa ajili yangu. Ndio. Hivyo vote unavyoweza wewe, hata mara ngapi unavyoweza. Sawa sawa. Yeah. Na hivyo wameshataja tarehe ya nini kwenda kule kwenye award ceremony yenyewe? Tarehe 22. Yeah. Tarehe 22. Gadna niongezee hapo. Kwa sababu niongezee hapo. Kwenye serikali yetu tuna wizara ambayo inahusika na utamaduni. Wa Tanzania kwa mwaka huu, si mwaka jana na mwaka juzi, tuko tunaenda wachache. Paka nakumbuka tulifanya interview kwa lami kwamba tuko wachache.
tumepata bahati tunaenda wengi, lakini sijaona hata waziri au serikali ioneshe hata kwamba kuna Watanzania wanakwenda kubeba bendera ya Tanzania nje. Wa Nigeria wenzetu wakienda wanakuja kama vile wametumwa na nchi, wametumwa na serikali kabisa. Tunamuomba Mheshimiwa Nape popote alipo. Anaona naongea paka natetemeka, hii ni hasira yani. Yaani tunamuomba kwa sababu hii ni sisi ni Watanzania, tuko wengi. Vanessa ya moto, Alikiba, Raymond, Nevikenzo. Afu mwisho wa siku wanasupportio watu wengine au wanajitoa wenyewe. Watu wanajitoa, wanachanga hela zao, wanakwenda South kufanya mavideo makubwa. Leo hii wanatangaza Tanzania, si ndio? Ni hii ni wizara ambayo ina nguvu na serikali na mfuko pia wetu sisi. Kama tunalipa kodi, tunaongea maneno yako kwa sababu tushatahitiwa na TRA sisi. Tunalipa kodi serikalini. Leo hii tunashindwa kusupportiwa. Watu wameingia kwenye tuzo, serikali ipo kimya. Hakuna hata mtu mmoja aliongea kutoka serikalini kwamba jamani hawa vijana wanakwenda kutangaza Tanzania. Hii ni South Africa na ile tuzo ya MTV iko watu wote paka nje ya Nera angalia. Yaani dunia inaona. Lakini ina maana serikali hawatuoni. Hamna majibu. Mpira juzi tu watu wameonekana na wamehamishwa kwenye ule uwanja. Basi na sisi tupewe nafasi hii. Ndio. Tuzo kubwa, mind you, Gardner, haulipiwi ticket. Tuzo kubwa yoyote. Na tuna BASATA. Na ulipiwi hotel. Labda uwe una perform. Kwa hiyo labda atakaye lipiwa ticket Diamond kwa sababu ana perform, atalipiwa ticket ya Alikiba kwa sababu ana perform, na Vikenzo, Vanessa, ya moto, Raymond. Serikali inaangalia sehemu ambayo inatakiwa itu support ndio hii. Kama tulishafanya support huko nyuma, na sisi ndio muda wetu huu. Ni hilo na nimeongea kwa uchungu. Safi sana tale. Asante bana, shukrani sana. Habari pale hapo ndani moja unajua amezungumza ni kwa sababu kuongea na sheria. Kuna kufanya na ndani moja fashion na Marekani na sheria ngoya. Kuna na msana wa Afrika Kusini mmoja. Akanaelezea ni sikia wa Tanzania walikuwa wameenda wachache ambao walikuwa wanataka support kubwa walipopokelewa. Anakwambia wao yule wa Afrika Kusini amepokelewa, balozi alikuwa ashaandaa party, ashaandaa sijui shughuli, ashaandaa watu wa kushangilia. Yaani unajua kwenye watu kusambaza kwenye mtandao bendera sio vitu gani, nguo atakazokuwa amevaa. Yaani ndio logo mzima unajua. Ndio. Yaani wao yeye anakwenda anajikuta amesimama yeye mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo yeye inabidi aingie. Gharama nyingine anabeba kwanza kuweza kujitangaza. Tena. Mimi natamani sana ile swala kula tu ni watu wananchi wangelisikia wakalielewa. Sawa. Hapo wananchi wanasikia kuna kitu, mtu ukimpigia simu katika simu kuna mwito unalia. Ndio mwito unaolia, watu wanakatwa. Watu wanakatwa kwa mwezi, kuna kila mitandao tofauti tofauti. Kuna baadhi ya mitandao nakata paka shilingi 400 kwa mwezi. Ndio. Watanzania wanaotumia simu kwa takwimu